Eh, kau ke? Eh, aku ada tu. Ya nyumba. Lazima kwanza wale engineers wakuje waassess. Wakati hiyo nyumba inabomolewa, kuna nyumba zingine zinaweza kuathirika. Kuna mambo ingine, labda kuna nyaya za stima na mambo kama hayo. Hiyo ndio inakuwa assessment ya mwanzo. Ya pili, kuna kuwa na kikao ambayo wale watu wa national government ama wengine wanaobomoa wanashirikiana na wale local engineers wenye wako na ujuzi. Na ya tatu, lazima ihakikishwe ya kwamba hakuna mtu ako ndani ya hiyo area wakati ubomoaji unaendelea. Hata kama not less than 50 meters, hawezi kukua hapo mahali ya kubomolewa. Na mtu anaruhusiwa kwenda hapo ni yule mtu ako na ujuzi ya mambo ya kubomoa. Sio watu kawaida. Hii unaona hapa vijana walikuwa ni vijana wa kawaida hapa tu. Walikuwa hapo walichukuliwa kibarua ya kubomoa. Sio watu wenye wako qualified kufanya kazi ya kubomoa nyumba. Tipu wa kisawa sawa. Manake kama kuna watu wako hapo ndani na kuwe kwamba tufuati utaratibu sawa sawa, mtu anaweza hata umia. Kwa hivyo kwa sasa tutapatia hawa experts waendelee na tunashikiliana na wao na tuhakikisha kwamba wale watu wako hapa wanaokolewa. Ni kwamba kunafaa kuhitajika wataalamu katika kubomoa hii nyumba, kwa sababu ikibomolewa bila utaalamu ambao unastahili, huenda ita cause vifo na accident nyingi. Kwa hivyo naomba kwamba ubomwaji unapoendelea, ambao wanahusika manyumba ambao wanahusika pia waweze kutumia watu ambao wana hiyo utaalamu wa kubomoa.